CCM kuungana na Zitto Kabwe AST. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe amesema kwamba wapo hadi wa Tanzania waliopo Chama cha Mapinduzi wameanza kuuliza namna ya kujiunga na chama cha AST Wazalendo. Zitto aliyethibitisha hayo ikiwa ni siku moja tangu alipomkabidhi aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif baada ya kushindwa kesi mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam iliyohalalisha uongozi wa Lipumba ndani ya CUF. Nawathibitishia Watanzania kuwa hata wanaotaka mabadiliko kutoka ndani ya CCM waliochoshwa na kuburuzwa wameanza kutufuata kuuliza lini na vipi wanaweza kujiunga na AST Wazalendo, amesema Zitto Kabwe. Mbali na hayo, Zitto amefafanua kwamba maamuzi ya Maalim Seif kuingia AST haikuwa jambo la kukurupuka na kwamba ilikuwa mchakato wa muda mrefu. Zitto Kabwe ameendelea kuzungumza pia akisema muziki huu ni mkubwa na wala watu wasizani maamuzi ya Maalim Seif yalianza juzi baada ya hukumu ya mahakama. Ni kazi ya miaka mitatu ya kutafuta njia bora ya kuleta mabadiliko ya kisiasa nchini kwetu. Watanzania watashangaa, ameongea Zitto Kabwe. Na hii ndiyo taarifa hiyo tufikia hivi punde. Kwa habari na zingine zaidi usisahau kusubscribe chini ya video hii kisha bonyeza alama.